To Westlands now, where the Member of Parliament for Westlands constituency, Tim Wanyonyi, has put Nairobi Governor Johnson Sakaja on notice over the 2027 elections. While opening the Gishagi village Inn Road in his constituency, Wanyonyi exuded confidence that he will be replacing Sakaja as the Nairobi governor during the 2027 elections. He said he is preparing the ground to oust the governor. Listen in. Fadhali, wacha tuunge waheshimiwa wetu mkono. Ni sawa. Na ile maendeleo ambayo wanatuletea, ebu tuone kama tunaitunza. Si ni kweli? Saizi barabara hapa iko nywe, si ni kweli? Alafu watu ya pikipiki, amujaundiwe muteleze. Mwendo ni polepole tafadhali. Mheshimiwa, kazi tulifanya kwa amani. Hakuna mtu alitusumbua, hakuna vita ulisikia. Watu hapa ndo walifanya kazi ya hapa. Mimi kama supervisor nimehakisha barabara iko sawa, my engineer walikuwa sawa, tulicomply, everything is okay. Sisi kama watu wa Mountain View tunashukuru sana. Juu hii barabara imekuwa na shida mingi sana. Watu wamedemonstrate, watu wameomba, na kwa mheshimiwa Tim Wanyonyi, wakati tulikuwa na campaign, ulimwambia hao wananchi tukiingia tu pap tuta make sure drainage ya village inn imeisha. Sisi tumekuja hapa kuanzisha hii barabara ili muanze kuitumia rasmi. Yes. Hii barabara mimi najua shida yake. Tukiwa hapa wakati wa campaign kulikuwa na maji, mfue kinyesha, maji iko mingi hapa sana. Ilikuwa hata kutembea ni shida, hata wale wanaendesha magari ni shida. Na sasa tumewafungulia na tunaomba vile bwana SEC wana amesema, hii barabara isikue chanzo cha kuleta madhara kwa watu hapa. You're watching News Desk. It's now time to take a short break.